ni safi kabisa. Burudani. Siku moja nilifunga na shida fulani. Nikaona niombe usaidizi kwa bosi fulani, rafiki yangu. Tumejuana na ye kwa muda mrefu. Siku yake ilikuwa iko mteja, kwa hivyo nikaenda na ofisi yake. Nikaambiwa nitoe kitambulisho na nikaangaliwa kama niko na bomu. Wakaniuliza kama nina appointment, nikasema sina, huyo ni rafiki yangu. So wakasema no, mwenzio na bosi, ni lazima hakuna masoja, hata sekretari pia hakunaga. Hakunaga tayari, si lazima ungoje. Any day, any time is a busy time. Kwa hivyo, nikiwa na shida, siwezi ngoja, nipate appointment. Kwa hivyo, nikiwa na shida, I'm here. Any day,